Na mimi nataka nichukue nafasi hii niseme asante sana. Mimi nilikuja hapa mara nyingi, nikaomba kura zenu, mkanipatia na mkatuongezea maombi nyingi, naye Mungu akatupatia ushindi. Jameni, Bahati mimi nasema asante sana. Nakuru mimi nasema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi, si ndio? Ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza. Ni kazi ndio itaendelea. Si tulikubaliana kazi ndio itaendelea? Ndio nimekujia hapa mambo ya kazi. Mimi nilisimama hapa nikawaambia tutapanga ajira ya hawa vijana. Na niliwaambia tukipanga ajira ya hawa vijana, mpango mmoja tutakuwa naye ni hii ya housing. Hapa Nakuru tunatarajia kujenga nyumba kati ya 30,000 na 50,000. Na tumekuja kupiga start hiyo kazi hapa Nakuru. Hapa Bahati. Tumeelewana? Hapa katika uwanja huu tutajenga nyumba 2,000 katika kiwanja huu. Neguo. Hapa tunahitaji vijana karibu 3,000 ambao watakaofanya kazi hapa. Vijana wa Bahati, nyinyi mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Si ile itapatikana tutafanya? Ndio nimekuja kufanya ground breaking hapa. Na bwana minister ambaye ni mtu wa Nakuru hapa, na PS ambaye pia ni mtu wa Nakuru hapa. Sasa hii kazi nataka ianze kuanzia kesho. Kazi hapa ianze. Tunaelewana? Ule contractor amekuja hapa. Sasa nimepiga start hiyo gari yako ianze kulima kutoka kesho. Na wale vijana wataajiriwa ni vijana wa hapa Bahati kwanza. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu tutajenga hizi manyumba katika kila constituency. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo mawili yanatimia. Ya kwanza tunapanga ajira hawa vijana. Tumekubaliana? Kazi ya plumbing hapa mtafanya. Ya masonry, ya carpentry, ya electrician, ya nini, kazi zote nyinyi mtafanya. Mimi nauliza nyinyi, si mlitupanga tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita? Si mlipanga viti yote ya viongozi? Si ya MCA mlipatiana? Na ya mjumbe? Na ya senator? Na ya governor? Na ya rais? Kuna yenye mmebakisha? Ati itapigwa kura siku nyingine? Si mlimaliza hiyo kazi? Kazi sasa ile imebaki sio ya viongozi tena. Kazi ile imebaki ni ya wananchi. Ama namna gani? Kwa sababu kuna majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi. Ati wanatuzungusha ati tuongee. Ati ndio kazi ipotekane sijui wapi. Ati kazi ya nani? Ati kazi ya nani? Ati nusu mkate sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi. Mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Kazi ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 last year. Kazi ile imebaki sahihi ni ya hawa mahasla. Tupange watu ambao watatufanyia affordable housing, tupange vijana kazi ya digital jobs, tupange vijana county aggregation and industrial park, agro processing, value addition, manufacturing, tupange vile tunaweza kusukuma maisha ya wananchi wengine, tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata haki yao, tunaboresha kilimo ya maziwa, ya kahawa, ya chai na kilimo zile zingine zote, ndio tuzalishe utajiri katika taifa letu la Kenya, tuondoe umaskini jameni. Ama mnasemaje watu wa Bahati? Tuko pamoja? Na mimi nataka tukubaliane na nyinyi hii watu watuletee mchezo. Wacha tupange kazi tuende mbele. Ama namna gani? Ile nimewaambia vile vile ati mambo ya kupanga maandamano, ati ya kulete fujo, ati kuharibu mali ya wananchi, ati kuharibu mali ya mama mboga, ati kuharibu biashara ya watu, ati mpaka vijana wanapigana na polisi, ati wanapiga polisi mawe. Mimi nimewaambia hiyo sio Kenya ambayo tunataka. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ya demokrasia. Na hakuna vile mtu atachoma mali ya umma. Ati anaenda anachoma barabara,
anachoma biashara ya mwingine, anaharibu biashara ya ule. Mimi nimewaambia hawa viongozi wa leo, wa jana na kesho ya kwamba kama kuna mtu anajisikia anataka maandamano ya vita, alete bibi yake na watoto wake, awachane na vijana wa taifa letu la Kenya.